Tulisema siku ya leo ni likizo. Tulikuwa nataka kufanya maandamano ya amani ili bei ya unga irudi chini. Halo. Lakini Bwana Ruto, Bwana Ruto analeta askari, anapiga watu wetu, anashika watu wetu, anavunja katiba na sheria. Tutamshtaki, tutamshtaki kule ICC, sawa sawa. Lakini leo ilikuwa ni mwanzo. Mambo tena Jumatatu ijayo tuko maandamano, sawa sawa. Kila Jumatatu mnaunga mkono. Tuko hapa na mama Martha Karua, mnaona Martha, tuko vilevile Kalonzo Musyoka, tuko vilevile Junet Mohamed, tuko pale na Wajakoya, tuko pale na Kioni, tuko pale na Fatuma Full Network, na Owino Worship, Otiende Molo, sawa sawa. Nathare hoi, muko tayari. Ongepewa kutari nione mkono hapa. Asanteni sana. Asanteni. Simu wa baba. Baba. Jeshi ya baba. Baba. Simu wa baba. Baba. Jeshi ya